Naam, na former Chief Justice Willy Mutunga pamoja na Boniface Mwangi wameweza kurushiwa tear gas wakiwa katika kituo cha polisi cha Central hapa jijini Nairobi, pale ambako walikuwa wameenda kuwatetea protesters 30 ambao waliweza kukamatwa hapo siku ya jana wakati maandamano ya Sabasaba yalikuwa yakiendelea. Na inasemekana kwamba Willy Mutunga pamoja na Boniface Mwangi wameweza kutupiwa vitoa machozi na polisi wakiwa katika eneo hilo la Central, na ni habari ambazo kwa sasa hivi zinazungumziwa sana mitandaoni. Je, unachukuliaje hili? Hebu drop maoni yako, na kumbuka kusubscribe au sio?